kaa mbali na mtu, kuwa msafi. Kama taifa, tuko mbioni katika kuwahi maambukizi ya virusi vya korona katika jitihada ya kupunguza kasi ya maambukizi ya homa hii na kushinda vita dhidi ya virusi hivi. That effective Friday 27th March 2020, there will be a daily curfew from 7 p.m. to 5 a.m. in the morning. Kulingana na ile hatua tumeona serikali yetu ilichukua leo, tunaona ni hatua mzuri. Tunashukuru. Government play part yake. So as Kenyans, si raia, si play part yetu pia. Ndiposa serikali imezindua sera mbalimbali kwa lengo la kupunguza maambukizi mapya nchini Kenya. Hizi ni pamoja na karantini ya lazima kwa wasafiri wanapowasili kwenye sehemu za kuingia nchini, usafi wa mikono na watu kuhamasishwa, kudumisha masafa ya kijamii mita moja au zaidi unapokuwa hadharani na vile vile kujitenga, marufuku ya kutotoka nje au kafiu na kuzuia kutangatanga. Sera hizi zina athari za kiuchumi vile vile. Hii imepelekea kutolewa kwa maagizo ongozi ambayo yameathiri viwango vya uchumi nchini. A 100% tax relief for persons earning a gross monthly income of up to Kenya shillings 24,000. Reduction of the income tax rate or pay as you earn from its current maximum of 30% to 25%. A reduction of the turnover tax rate from the current 3% to 1% for all micro, small and medium enterprises. Vile vile, kumeandaliwa nambari ya simu isiyo ya kulipiwa ili kutoa usaidizi wakati wowote. Ndio, tunaweza kushinda hii vita dhidi ya virusi vya corona. Hebu tushirikiane, tufuate sera za serikali katika kukomesha corona. Zingatia maagizo kutoka Wizara ya Afya, nawa mikono jinsi inavyostahili. Hiki si mchezo, hiki tu ni real.